hii kazi huko wenyewe wanatumika kaumu. Unajiuliza sasa marao anakufia kazi. Kufia. Eh. Hawa bali wote wanatumia pale mkarbo. Franga ni kidogo sana. Eh. Franga ni kidogo. Study ni kazi yenye iko physique. Na kazi ya physique iko na jua. Chini kazi ya Na rumba kitu ni fizika na akili. Kila kitu. 85 to ready. Yeah, coming. Kama wasoma na kama yemba bana tumika. Unajua mie nilitumika ile kazi ile ya warehouse. Nilitumika ile kazi ile najua kiebu kundu ile kazi. Mpaka unapangula huko bana tia. No no kubwa kati tunaenda angalia before uingie njoo. Muzika ni jumu taingia tu. Ingia wanasema murudi. Murudi. Utasema ile ni kazi ya kuchunga uingie. Hawezi kumuziki. Ni kile panani. Pesawat Rusia.